Welcome to my channel, Dash Blue. You can subscribe. Today I visited the farm of Ludus Monarchy. Yes. Yeah. Hapa mko na nini na nini? Kwa farm yetu kwa Ludus Monarchy tuko na ng'ombe. But mainly tuna deal na nguruwe. Those are the main farming yenye mnafanya kwa now. Main farming ndio tunafanya kwa now ya nguruwe. Lakini kuna mbuzi. Okay. Yes. So you can go through the farm. Yeah. Alafu tuone nini iko katika shamba hili. Hiyo ndio main entrance. Kwa sababu kuanzia hapa hawa nguruwe wako na mwezi mmoja na nusu. Hawa tumeshawatoa kwa mama yao mwezi mmoja na nusu. Hao ndio wamemaliza kunyonya sasa. Hii next hawa wako na miezi 3. Au nao tunaweka hapa wakiwa pending kupeleka kwa nyumba nyingine ndio waondokee wenye sasa wanaingia kutoka kwa mama zao wenye wamefanyiwa weaning. Nao ndio walikuwa wa pili. Kutoka hapa hao ndio walizaliwa wa kwanza. Tunakuja wa pili, hao wa pili wako na miezi 2. Wanaenda wanaachananga na mwezi mmoja. Na chakula unawapatia chakula yao ni chakula aina gani kwa sasa? Chakula yao kwa sasa wengi wanakula growers. As you know, growers sasa ndio nguruwe wa miezi 2 mpaka miezi 4. Sasa ndio wafikishe miezi 6 aende soko. Kwa miezi 4 anakuwa growers. Lakini kuna ile wakati unampatia finisher kama ni bacon mwenye anapeleka soko akachinje unampatia finisher. Hapa naona mjeka nguruwe, uko na mpango gani katika hii sehemu? Ama hapa ni nguruwe na gani ambao wanapata hapa? Sasa hapa hii ni section ya mura ama ile sawdust. Hii system nyingine ya kulisha nguruwe pale ambapo unatumia sawdust. Hii sawdust kuna dawa yenye unachanganya nayo. Unaipiga after kwa wiki moja unaipiga mara 3. Kwa wiki moja mara 3. Kabla nguruwe aletwe. Kabla nguruwe aletwe na ukimleta after one week unapiga dawa mara 3. Okay. Yes. Sasa hii ni system tu tumejaribu kujaribu kuweka nguruwe. But kuanzia kesho maybe tutaanza kuwaweka ndio tuone vile wataendelea. Tukikompare na wengine wenye wanalala kwa floor. Hapa as you can see tumeweka maji. Hii maji ni footpath. Ni footpath. Or disinfected. Hii maji iko na disinfectant. Okay. Yeah, iko na disinfectant ndio ukiingia. As you can see mimi naweza ingia kwa sababu nimezoea kuingia tu na mtoto wangu. Hapa hizi nafaa kuwa na gumboots. Ai. Nafaa kuwa na gumboots. Sasa hii nyumba ni ya nguruwe aina gani? Hizi nyumba vile mmeona vile tumeingia hapo. Hizi nyumba zote ni mothers. Hiki ni kama maternity. Nguruwe akipata mimba anakuja nakaa hapa mpaka siku yenye atajifungua. Ndio unaona kuna nyumba imejengwa hapa na mbao. Hiyo ni nyumba ya watoto. Hiyo ni nyumba ya watoto. Sasa kuna nyumba ya kwanza. Kuna maka mwingine hapa. Hiyo ni maka mwingine. Na wanakaa na watoto mpaka siku ya ile ya weaning 45 days ama mwezi mmoja na nusu. Alafu wanabadilishwa. Sasa utakuja unatoa mama na watoto. Okay. Mama unampeleka kwa nyumba yake yenyewe atapata ndume kwa siku kama 5. Ni mama mwingine na watoto wake. But nyumba inafaa kuwa kubwa kiasi cha kuchukua watoto kama 12. Hata wakiwa mwezi mmoja na nusu bado wanaweza ingia hapo na watoshee. Sasa kama ile labda ichukue watoto kama 5 wakiwa mwezi mmoja na nusu. Kuna watoto 7 wanatoshea tu hapo vizuri. Sasa ukianza unajua mama kubwa kulingana na wako na unataka
Hakuna watoto wangapi? Kiwango ya nguruwe. Kiwango ya nguruwe. Sasa kama huyu alizaa 6, so hiyo nyumba ako tu sawa na watoto. But sana sana tunatakanga ya kuzuia watoto wakiwa wadogo. The moment wamepata nguvu kama hawa, tunaona hata wanalala huku nje. Sasa wenye wako na watoto wanakula chakula kiasi gani? Na chakula ina gani? So, kama tuseme nguruwe wa kawaida anakulanga kilo 3 kwa siku. Lakini akipata watoto, unachukua wale watoto, unapiga hesabu ya watoto na kiwango chenye anafaa kukula, unajumlisha kwa mama yake anakula kulingana na watoto wenye wako na wao. Na kuna kile kiasi nguruwe na mtoto anakula, unaongezea mama yake. Ndio anakuwa na maji. Kama huyu nguruwe ana watoto 10, yule ako na watoto, huyu atakula chakula kingi kushinda yule. Unampea mpaka siku yenye ya kuwini. Wakati ametoka unambadilishia kiwango yake inashuka mpaka pale chini kawaida. Hii ndiye mama wa mwisho alizaa juzi. Watoto ndio wamefikisha 3 days. Na wanakaa wakubwa. Leo ndio wamemaliza 3 days. Okay. Ndio walikuwa wapewe ile iron. Wanafaa wapewe iron. Wanafaa wapewe iron. Hapa tumejipanga na mambo ya maji. Ndio. Hii maji tuna pump kutoka kwa mto to cater for the pigs. Na hizo ndio mashine zetu tunatumia. Hapa ndani kuna maji? Kuna maji. Kuna maji. Lakini maji ya nguruwe. Sasa ukitoa hapo ukipeleka kwa tank reservoir yao inakuja inaanza kuteremsha na pressure. Hii part nayo hii ndio ya BSF, the black soldier fly. As you can see hapa tuko na wengine tulikuwa tunataka ku harvest. Hawa tunalisha kwa nguruwe venye wako hivyo. Unaosha, unamwacha overnight, unamuosha and then unamlisha nguruwe. Feeding yetu tunafanya na kinyesi ya nguruwe, so sisi hatuna waste ya nguruwe. Sasa hii ni kuosha tu peke yake. Ukiosha anakuwa sawa and then unamfeed kwa nguruwe akiwa hivyo. Na chakula yao ni gani kwa sasa? Chakula ya hawa sisi tunatumianga waste ya nguruwe. Okay. Once tumefagia asubuhi tunakuja tunaikusanya pamoja kama saa hii leo tumeweka hii. Tunaona vile wameendelea kukula. Okay. Hii ndio waste yetu. Sasa hapa sisi hatuendi kusource mahali pengine, we source from our own pigs. Chakula yao. And then hii ikimaliza siku zake tunapea nguruwe. So sisi tunaenda hivyo na hii frass nayo tunapeleka kwa shamba. Okay. Yes. What happens wakati umepata larvae? Ukimpatia kinyesi ya nguruwe atakula and then the end product yenye utapata the organic manure, the frass. Inaitwa the frass. As you can see yenye iko kwa magunia ndio hii. Sorry. Hii ndio the frass. Naona ni nzuri sana. Hii ukiweka kwa kitchen garden yako ama kwa shamba you go organic. Sasa sisi hatuna waste ya kutupa ama nini. Hii yote ni organic? Hii yote ni organic, hii yote. Hii yote ni organic. Na mnauza ama ni yengi ya shamba tu? For now sisi tunatumia kwa shamba yetu kwa sababu tuko na napier grass, tuko na bracharia, tuko na vitu tofauti tunatumia kuweka kwa shamba. But as time goes by tukiwa na mingi, we can think of selling, lakini for now tunatumia kwa shamba yetu. Luther Monarchy tunatumianga biogas. Tukitumia kinyesi ya nguruwe.
Because sometimes inakuanga mingi kulingana na nguruwe venye wanaendelea kuzaliwa, so tunatumia ingine hapo. Hiyo mahindi hapo unaona vile iko hapo, hakuna fertilizer ya mtu, hakuna dawa imepigwa hapo. Hiyo ni frass yenye tumetoa kwa BSF. Hiyo ndio imefanya hiyo urembo yote. Ezinio shamba yote hiyo ni frass. That's why nilisema sisi hatuuzangi. Tunaitumia that portion, the small portion you can see, tumetumia tu frass ya nguruwe. Hiyo ya BSF yenye ime organic. Sawa sawa. Yes. Naona uko mnafanya maendeleo sana katika hii area yenu. Tumejaribu kulingana na vile tumefundishwa. Ninajaribu ku-utilize kila kitu mtu ako nayo. Hiyo fence bado venye unaona hiyo miti imetumia itu hiyo frass. Si miti ya kitambo sana. Tumetumia hiyo frass, tunaweka huko, tunaweka katika hizi miti. Katika hii miti na inaenda vizuri sana. Na inakuwa haraka. And especially wakati kuna mvua. Hiyo organic manure inakuanga muhimu sana. So hatujafikiria kuuza kwa sababu inatufaidi sisi wenyewe bado. Huku tunateremka kuna nyumba zingine. Hapa kuna nguruwe. Hapa kuna nguruwe. Hapa ndio utapata ndume. Bado wazikisha kuna hapa kuna ndume. Amka. Huyu ni ndume. Huyu ni ndume. Ndiye anafanyanga service hapa. Huyo ndiye ndume wa hii boma. Hizi nyumba tukisema kuna zile za mothers. Hapa ni wale growers sasa wakifikisha 4 months wanateremka kwa hizo nyumba. Wanakuja huku. Kwa unapata tunapata hizo nyumba zote. Hawa ni mothers wenye tumewini watoto wao. Okay. Ndio unaona kuna option 3. Hawa mothers ndio tumewini. Na already wako sawa. Already wako sawa. So wakimaliza huko wanateremka huko. Hawa ni wale wamebaki. Hata kupeleka soko, walikuwa wamebaki wale wadogo sasa. Sawa, na hawa nguruwe wanapelekwa soko wakiwa na umri mgani? Ile age inatakikana ni umri wa miezi 6. Okay. Ni umri wa miezi 6 ndio wanakuanga na ile age limit ya kupeleka. But unapata saa zingine kama customer umechelewa kidogo. Uko na maono gani zaidi kwa katika hii shamba, ama tu ni mambo yenu ya ukulima hapa nyumbani? Kwa sasa tunafanya ukulima hapa kwetu nyumbani, lakini in future maybe tunaweza fikiria kuendeleza tuwe na butchery huko nje, tunauza nyama yetu. Nyama ya nguruwe? Nyama ya nguruwe. Okay. Tunaweza funza, ndio tutatoa mafunzo muhimu na wenye wataenda kusaidika huko nje. Okay. Yes. Nimeshukuru sana. Mimi nimeshukuru pia. Wangeshi kwa kutukaribisha. Pia nimefurahi sana kuona kazi ambayo unafanya ni nzuri na uzidi kuwa na hiyo morali ya kazi. Asante sana. Natembea siku nyingine. Karibu sana. Yeah.